Pili. Nitwa Lord. So don't tap. Yo, yo. Nina drop. Pia, kuna goma. Kuna ngoma. Nasema goma. Wewe ukikuyu in me. Kuna ngoma ili drop. Mwende hapo kwa channel yao Mikos Gang. Mikos Gang Gang Gang. Genge la Mikosi. Kionjo ya ngoma nina drop. Yeah. Yo, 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 Mbogi Rach, Mikos Gang yenye hapa. Nikiwa na nani? Nikiwa na... Wamboka Nambo. Tumemshika hapa. Hapa, maza tumemunyonya. Yani leo nimekunyika. Cheki bro, sucheze chini kwa nasa. Lakini uko tu sawa, uko tu sawa. Amelinyaku. Chali anataka kushika vitu za... Nijea magundu, kuna vile tunadrop kitu hivyo, Mikos Gang fit. Mungai Eva hapa, dobe na jita wagwan. Are you carrying nini? Mikos Gang fit. Ama featuring, lakini fit unajua ni kubwa sana. Mungai Eva hapa. Amekuja na Mikos Gang. Genge la Mikos. Genge la Mikos bana. Yani tunawakunywa mpaka na ngome na kuna hit time kwa life huko kwa ganoma lakini ikipita walai wewe sema wagwan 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 wani rete wani legend manzi sema wagwan hit time kwa life huko kwa ganoma lakini ikipita walai wewe sema wagwan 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 wani rete wani legend yenyewe check yenyewe kuna hit time yenyewe kwa life huko kwa ganoma lakini ikipita walai wewe sema wagwan najua unaelewa hiyo time dobe na drop kwa channel like na Mikos Gang na tumeficha Mungai hapa kwa na mistari zingine mistari ameroga ameroga lakini hajawaroga ati imagine kuna mchawi anakuroga na venya kuna 4 Januari okay lakini hajawaroga hivyo kabisa manze Mbogi Rach, Mbogi bado ni doom, inanukanga doom, maziyako bado fala anajipiganga doom. Walai tena. Kubali umesota. Uwe ni bazu wa doom. Hii kuna, nimesikia kuna fala fulani manze imekuwa ikituchokoza mara Timonga Eve, mara Mikos Gang tumefanya inajita wembe, unaijua? Wembe, nini? Nimchapie. Chapie. Ati Mbogi ko lembe, hatuwezi bishana na jama ya wembe, uza maembe, ama uanze kulima, ndanunwa jembe, wewe ni senge, itai mingi ni kupato ki lamba kinembe tuko mulembe bivao tunakula na sembe ndio leo tunapiga shughuli tuko hapa tuko kwa studio tuko outside the studio leo Mikos Gang tunataka kidogo unajua makaratasi ni muhimu tunataka tu sign contract yeah ili shughuli kuwe fiti so guys mna feel aje vitu ma management ile design mi feel bas wachi wacha basi manzi wa Kibera nitete juu nishamteka na bado nanipenda hey. Hey, mami si uko na tako na zadani amepaka lotion lotion oh yeah tuna feel fit manzi najua Anya tuko tunajua tafika hapa si ndio? Kimungu Mungu manze tumefika hapa. Anya tunaweza feel venye msimu unaweza feel manze ukifanywa ile kitu mzuri manze yenye umekuwa ukigoja utafanyiwa na get. Na tunaenda ku sign manze kwa wale wase wamekuwa kisema ati hatuna content. Tuna sign pale hivyo. Alafu ni bogi ni mbaya. Mbogi ni mbaya. Mimi kama fanesi hapo. Mbaya, si ndio? Muongoje. Muaje makerere, muende studio. Wache nini? Makerere, mdomo. Mkisia sira ndio mimi nimekuja hapa. Cheki, msichokoze waras. Sira waras. Kukucha hapa. Ukucha hapa ama tunyoe, si ndio? Mimi unawapenda wote. Unawapenda nyinyi wote my fans. Unawapenda subscribe. Mbogi Rach hapo. Subscribe. Napenda vile mnapiga kiki na sisi, endeleeni tu hivyo. Lakini sasa jina la jinsi lakini tunawaacha, si ndio? Sisi wenyewe ni machizi. Mbogi kolembe. So guys, that is it. Wezi bishana na jamaa. Wanaenda kusema embe. Ama uanze ukulima. Akinyi hamnyamazangi. Wewe ni sembe. Chai mingi ni kupata ukilamba kinembe. Tuko mulembe. Tunakulana. Na sembe. So guys, that is it. These guys wako under management. Sahi wana sign contract. Yeah.
mstake kujua lebo ni gani, lakini lebo ni Royal Music Entertainment. Kazi safi, video safi, everything is clean. Yeah? Yeah. So ngoma ina drop very soon kwa channel yao Mikos Gang. You go there, ufanye justice, you subscribe, you like, you share. Then hapa kwangu pia msubscribe, msinisahau. Till next time. Well, I'm single. This time, I'm going to talk to baby. Men's conference.